kwa wakati huu naweza sema sisi kama wawekezaji wa Dagma Land Investment tunaweza sema leo mumeona tumekuwa na offers yenye tumepea wale wawekezaji wameweka na sisi tumewapea 3% kwa kila project ambayo tunauza. Tukasema katika hii wakati wa sikukuu wakuje waweze kuwekeza na sisi ili na wao waweze kusherekea. Tuko na a lot of gifts zenye tunaofa, kwa hivyo tunaita wale wako pale nje wakuje waweze kuangalia zile project tuko nazo ili waweze